Penzi mtazamaji, wakati mwafaka sasa wakupata nafasi kufahamu kuna nini katika sporti, si hapa tu bali vile vile katika mataifa mengine, lakini kwanza tupate madoido. Manchester City iliendeleza msururu wa matokeo bora kwa kwenda mechi 14 bila kupoteza ilipoinyuka Brighton bao moja kwa bila. Phil Foden na aliona wavu wa Brighton dakika 44, Raheem Sterling alikuwa na nafasi. Hamza Rafia alifunga kwenye mechi yake ya kwanza akichezea Juventus kwenye mechi ya kufuzu robo finali za Coppa Italia. Juventus ilivuna ushindi wa magoli 3-2 baada ya mechi kuelekea muda wa ziada. Ramza alifunga bao la ushindi dakika ya 105 baada ya mechi kuisha sare ya mawili. Tuangalie sasa kuhusiana na uhamisho. Beki wa Manchester United Timothy Fosu Mensah mwenye umri wa miaka 23 amejiunga na klabu ya Bayer Leverkusen kwa dau lisilojulikana baada ya kukataa kuongezwa mkataba katika uwanja wa Old Trafford. Mechi yake ya kwanza United ilikuwa mwaka 2016 na aliwahi kuzichezea Crystal Palace na Fulham kwa mkopo. Habari kutoka Italia ni kwamba AC Milan imekutana na wakala wa Mario Mandzukic masaa 24 iliyopita kwa mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji huyo ambaye ana kilabu kwa sasa baada ya kugura Al Duhail ya Qatar Julai mwaka jana. Bila shaka kuna swali moja imeulizwa na baba Tilda kutoka Embu, anataka kujua na amesajiliwa. Bila shaka umepata kufahamu haswa kutoka katika vilabu tofauti. Penzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Emmanuel Terer, walipiga picha mekwepo Joy vile vile na kwa Mariam na vile vile mfasiri katika lugha ya alama Michael Maidhi, ya mwelekezi wangu Boazizo kikose kizima. Leo mekwepo Shen na hivu zake zile. Asante sana kwa kujiunga nasi. Salira Mwenyezi Mungu.